papa, ni mimi mwanao. Hii namba nimechukua Yeremia hapa, inasema nite, nitakuitikia, nitakuonesha magumu usio ya jua mwanangu. Leo simu yangu hii napiga kwa imani tu, na kuomba sikiliza dadi, naumia moyoni, unaweza tunusuru na hili, na hili. Manabii wale baba ungewambia kuna korona, au tunadanganywa ni bandia wanayoonaga. Je, umekaa kimya ukitazama wanayofanya? Mbona mwaka jana walituambia huu ni mwaka wa Bwana? Tumekaa mwaka ulianza shwari, hasa hivi hatuelewi. Kila saa alama ya hatari, ni mbaya habari. Wamekufa saba, walikufa sita, mara huu mnadanganywa, wamefika kumi. Acha ni sanitize barakoa kidogo, nisishike pua. Acha ni sanitize barakoa kidogo, nisishike maji wakati nasubiri. Heri matajiri, tajiri wanaweza kununua maski, wengine hizo bei zake ndo tunategemea tule. Mama, mama, muda wote ni presha, mana watoto wake maisha ndo wanatafuta. Kwa siku kupata, kwa siku tumezoea, hatuna maisha kabisa ya akiba. Usipotuhurumia wewe ndo tumekwisha, usipotuhurumia wewe ndo tumekwisha. Niliongea na waombaji nikawaambia tusiache kuomba, maana adui ametunia mabaya. Mimi nakuamini, kuamini, kuamini baba, mimi nakuamini, ninakuamini. Acha ni sanitize barakoa kidogo, nisishike pua. Acha ni sanitize barakoa kidogo, nisishike maji wakati nasubiri. Acha ni sanitize. Asante.